Tusimame kwenye njia panda, tukaulize mapito ya zamani. Iwapi njia ifuatayo mema, kama wazee wa zamani. Tusipotoshwe na wajua ukweli, usirudi nyuma na kusubiri. Ewe mlinzi wa Zayuni, piga tarumbeta watu wasikie. Tusimame kwenye njia panda, tukaulize mapito ya zamani. Iwapi njia ifuatayo mema, kama wazee wa zamani. Tusipotoshwe na wajua ukweli, usirudi nyuma na kusubiri. Ewe mlinzi wa Zayuni, piga tarumbeta watu wasikie. Kila kiumbe chenye uhai basi kimtukuze Bwana. Aliyoyatenda ni makuu, pale patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza, usiogope, paza sauti kwa Bwana. Mtolee nadhiri yuasikia, atazidi kuyatenda makuu. Kwa kinanda na kinubi nawe upaze, msifuni kwa zeze nazo filimbi. Kila mwenye pumzi basi msifu Bwana wetu, Bwana wa mabwana. Bwana. Say. Amina. Amina. Kazi zote Mungu anazofanya ni nzuri tu. Mungu kazi zake zote ni nzuri tu. Kazi zote anazofanya Mungu ni nzuri tu. Hakuna kazi mbaya ambayo mkono wake ameutia kuifanya. Sasa mmea huu ukiangalia hivi venye unaonekana tu unavyong'aa, unavyopendeza. Utamaliza makeup zote, hautapendeza kama huu mmea. Huu unaitwa, kwanza unaitwaje? Sijui nikuachie uniambie hapo kwenye comment section. Lakini hebu acha nikuambia kwa maana ya faida zake. Huu unaitwa dania. Ukiwa kwenye stage hii unakuwa umekomaa, hauwezi ukautumia tena katika chakula, isipokuwa utautumia kwa ajili ya burudani kama hivi, kwa ajili ya kufurahisha macho. Lakini sana kilichokuwa kinasogezwa hapa mbele ndio mbegu zake, ambazo baadaye utazipanda tena zikiwa majani machanga. Zinakaa kama hii hapa, kama hii jani hili ambalo sasa lenyewe hili kama hili. Sasa yakiwa machanga yote yanakuwa hivi. Harufu yake ni nzuri sana, yaani aromatic. Kiweka kwenye chakula ama kwenye mboga, basi umakini unahitajika, vinginevyo utakula vijiko. Hii inaitwa dania. Sijui wewe unahitaji kwa lugha yako, lakini sisi tunaiita kwenye Kiswahili chetu huku Kenya dania. Sasa lengo langu sio hapa. Ngoja, subiri kidogo.